TV. Ana nisumbua yule mtoto. Yule shemeji. Ndio wako mbele yako mao yaone. Oh, uliona ndefu tu eti uoe tu. Mzee, eh, naruona. Yaani kwa sasa nafikia sasa hivi. Eh. Mimi huyu. Eh. Naanza kwenda na kapu kuemea soko. Bila maji. Kama sintoa mimi. Hapo kwa mwanaume suruali wewe. Wanaume suruali ubrasa. Suruali aje. Inafika bro, inafika. Bii hivi yao. Akileta orofa mimi natia. Atuaviza ndani. Hivi force B. Ujikao mwanamke analelewa kama mtoto. Hapo sasa kama mtoto ndo safi. Sasa hapo ndo unapiga kabisa. Acha kusema. Sasa ataji vino vio gana satura. Sasa hivi akiwa yuko mbele yako kama hivi tu yuko hapa karibu yetu. Unaweza kufanyaje? Unaweza kumpiga kweli? Ni makofi za hatari zile za kusema. Wazi leza cheti. Anaanza kazi. Hiyo for speed. Yeah, wale na mbuu. Uyenge. Kumbe uko kama mimi. Wewe aje tena? Mimi nitamwanzia wapi? Yule wangu. Mama mama mama. Demo anapiga mkono. For speed muga kinakuja. Mimi nafunja. Ndio ndevu. Sasa for speed ngoma alijiwaga. Jet li. Jet li ombo. Kwa kofi na mboka na mboka. Chupi mwanamke, mataro mwanamke, nguo kula kuvaa, kila kitu na nyumba. Haya hata kushika kibaya mligara ya watu. Ndio maana mimi baba, ndio bora tumika taka uende. Lakini ame macho ya bora. Ah, hiyo ni choko yeye. Sana ana aibu, anaibika. Au sana aibika kwa watu. Sasa unafikiri msikie watamzungumziaje? Wao sasa atarudia ligara. Atarudia kuligara, usubiri atarudia kuligara. Huko mchana.